mtu wa mshamba Marekani. Sasa niko kwa library. Marekani kuna hizi library zote zinakuanga za county. Hizi nakuanga free library. So kauna una ile side tukisha kuja unaweza tumia free computers. Internet wanakupatia kama wana naona kote mavitabu kama unataka kusoma. Na ni library kubwa sana. So unaweza kuja kufanya homework. Unaweza kama chill pale hivyo. Hizi ma audiobooks, ma DVD. Alafu mnaona huko juu venye kanakaa vizuri. So most of the time kama unaenda college na una internet kwako, library ni mzuri sana. Every city, every state uko kuko na library na zinakuanga free. Unaweza omba vitabu, unaweza somea vitabu huko. Unaweza tumia computer kufanya homework, kuangalia YouTube, kusikiza music, kusoma ama kuchill. Alafu nitawazungusha muone. So kila state wako na free libraries. Na kama wewe unaishi kwa hiyo county unaweza zi access, una sign up, unatumia computer na unatumia facilities zenye ziko huko za hiyo library. Sana kutumia internet ni free, hautalipia kitu chochote. Yes. Hiyo ndio library yote mzima. Unaona? Kaa vizuri sana, unaweza kaa huku usome. Section ya ma teenagers huko. Usome alafu tumie ma computer wa. Section ya matoi. Toto wakujua wasome library. So watu wangu, hiyo ndio library. Na zimejaa Marekani, zile library zote free for you to use.